Ni mwaka mmoja tangu tumpoteze Dida Shaibu aliyekuwa wengi wanamuita malkia wa kipaza sauti, ambaye alikuwa anafanya kazi sambamba na Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM. Sasa leo tunatimiza mwaka mmoja na tunaona leo ilikuwa ni dua ya kumuombea mpendo wetu Dida ambaye alitutoka mwaka jana. Siku kama ya leo ilikuwa ni tarehe 4 Oktoba mwaka jana 2024, na wengi walimlilia kutokana na mtu alikuwa ni mtu wa watu, na alikuwa ni mtu ambaye anapenda amani na kila mmoja alikuwa anampenda jinsi ambavyo alikuwa anaishi na wenzake. Kutokana na migongano ya mitandao ya kijamii, lakini yote 9-10, nashukuru Mungu. Mungu anazidi kumweka sehemu iliyo tulivu zaidi. Juma Lokole aliandika na amemkumbuka kwa sababu alikuwa ni besti yake sana. Kipindi hicho anafanya kazi pamoja Wasafi kabla mauti hajamkuta. Tunaona Juma Lokole ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Unajua alikuwa ni rafiki mzuri sana wa Juma Lokole, na walikuwa wanashare vitu vingi sana, kitu ambacho Juma Lokole ameumizwa wakati anafariki Dida. Ilikuwa ni siku mbaya sana na alilia sana. Sasa akaandika tarehe 4 Oktoba 2024 umetimiza mwaka sasa my dada, kama juzi jamani, kama umesafiri jamani, Allah akusomee yote kama yalikuwepo. Dua kwa sasa ndiyo inahitajika, tumuombee kipenzi chetu. Yes, na mimi ninapokea hiyo na dua zinaenda kwake. Sasa baada ya kumkumbuka, of course tunajua alikuwa ni mtangazaji mahiri na wa muda mrefu na ni mkongwe. Sio tu Wasafi, amefanya kazi sehemu nyingi. Watu pia wameongea maoni yao kuhusiana na posti ya Juma Lokole alivyomposti Dida. Mmoja anasema kwamba hizi sasa ni dua, nyingine siwezi kuzisoma. Mwenyezi endelee kumpumzisha dada yetu. Juma akasema amen. Dida Juma akaweka emoji ya kulia Dida kama juzi tu, kumbe mwaka ya akuondoshe na adhabu ya kabri, amen. Uweze mimi na mimi nimetimiza mwaka sijasikiliza Mashamsham. Huyu dada aliniuma sana. Kwa namna moja ama nyingine alikusa watu wengi sana kwenye kipindi cha Mashamsham. Kama nilivyokueleza hapo awali, alikuwa ni mahiri na hodari. Wewe ni kama mimi, sijasikiliza Mashamsham mwaka sasa, hata mimi naumia sana. Walikuwa na combination nzuri sana ya umbea kwenye za ndani kabisa, uchoki kusikiliza. Jamani Dida wangu, pumzika kwa amani kipenzi. Mwangesema kifupi tumeikimbia kabisa. Kwa hiyo wengi wanaonekana kuikimbia baada ya Dida kufariki. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko alipo na amuondoshee adhabu za kaburi. Na Cox akaandika Dida, mwingine akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni dua ya kumwombea dua Dida. Mwangesema Allah muondolee adhabu ya kaburi, amen. Juma Lokole sawa na posa, lakini usahau kumwombea na dua pia. Mtolee sadaka, ulijaliwa pia. Mwingine akisema ampe kauli thabiti. Mwangesema tarehe kama leo sasa nilipokea taarifa mbaya sana kwenye akaunti yangu ya Maulidi Kitenge kuhusu kifo cha Dida. Toka hiyo siku mpaka leo sijawahi kuisikiliza Mashamsham. Mungu aendelee kupumzisha, manake inaonekana ukifuatilia vizuri maoni ya wengi wanasema tangu afariki Dida hawajawahi kuhudhuria kwenye Mashamsham. Najua kuna wakati mwingine mtu anafungua radio sikiliza Mashamsham, anafungua radio anasikiliza burudani, lakini ilikuwa ni combination nzuri sana. Mmoja kaandika pumzike kwa amani kipenzi chetu, ampe kauli thabiti kipaza sauti Dida Shaibu, Mwenyezi Mungu akutilie nuru kaburi lako. Anasema hii si sawa kabisa, yani endelea kupumzika kwa amani. Mwingine akaja hapa akasema endelea. Mmoja sema kwamba kama juzi tu, kwamba ni kama juzi tu ambacho ndilivyotokea. Kwa hiyo tunaona pia watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na Dida kutimiza mwaka mmoja baada ya kufariki. Na tunajua Juma Lokole alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Dida,
na walifanya mengi sana, na kiukweli waliweza kushare vitu vingi mpaka watu walikuwa wanawakubali sana katika kipindi cha Mashamsham, na tunaona kwa namna moja ama nyingine ndio hivyo kilichotokea, ndio hivyo kama ilivyotokea, na ndio hivyo, lakini tunaona mambo yameonekana kuendelea na kipindi kinaendelea vizuri, lakini ukizingatia alikuwa ni mtu wa watu. Hatujaona baadhi ya wasanii wengine ambao wameonekana kumpost. Ndio hapo ndio ujue kama maisha ni mafupi, kifa watu wanakusahau chapa. Inabidi ufahamu hilo, yani ukifariki mambo yanaenda kama ilivyo, mambo yanaendelea kama yalivyo, kwa sababu ukizingatia alikuwa ni mtangazaji mahiri, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajamposti na wala hajaelezea chochote, labda hajaguswa. Lakini pia naenda hapa kwa Mama Dangote na kuangalia je kama kwa sababu kuna watu wa karibu sana na walikuwa wanapendana sana, lakini pia hajamposti Dida na usio bana, hajamposti Dida, na inaonekana kabisa kwamba hakuna kinachoendelea. Lakini pia ukija kwa upande wa Diva the Boss bana, ambaye pia alikuwa ni mfanyakazi wake, usio bana, tunaona naye pia hajaposti Dida. Kwa hiyo ndio hivyo, kiliweza kuwashangaza wengi na wengi wanaonekana kuguswa sana, na hasa ukizingatia Mshamsham pale Wasafi ilikuwa ni nzuri na ni matata sana kipindi kile. Sasa kwa namna moja ama nyingine Juma Lokole, kwa sababu alikuwa ni mshikaji wake sana, inaonekana kabisa kwamba ameonekana kushikwa na huzuni, na kila akimkumbuka ilikuwa ni historia, na tunaona ilikuwa ni chagafa sana. Nilikimbiza hospitali, kwa bahati mbaya ikashindikana, lakini ndio hivyo, mapenzi ya Mungu siku zote hayana makosa. Kwa hiyo kila kitu kitarudi kwa Bwana, au sio bana? Na tufanye yote, lakini tukumbuke kifo kipo. Dida alikuwa ni mahiri sana, lakini kwa bahati mbaya manzuri, kwa mapenzi ya Mola, ndio leo tunatimiza mwaka mmoja baada ya kufariki kwake. Nashukuru sana kwa time yako mpenzi mtazamaji, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.